kitu tungependa kuomba watazamaji, familia iko na uzuni, sisi wenyewe tumefika kwa boma wote. Nikaona acha niangalie simu, acha niangalie simu nione huyo mtoto wangu kweli ako salama. Amemaliza siku vizuri, kwa sababu hapa ikiwa asubuhi huku ni jioni jioni usiku. Kaona acha niona kama alimaliza siku vizuri. Nikafungua simu yangu kuangalia, naona mtu ameniandikia ati bad news. Sasa nikashindwa, bad news hii ni gani? Kuangalia nikaona ni one of her friends huku Canada. Nikashindwa hii ni nini, na unajua kutoka hapa uwezi ukapiga simu ikafika. Kidogo tu kufikiria nikapata simu. Huyu rafiki yake ambaye wanafanya kazi naye huku ananisalimia, mzee, habari asubuhi, salama, nikuje uzuri hapo. Ndio akaniambia Helen alikuwa mgonjwa lakini tumempeleka hospitali. Kamuuliza alikuwa na malaria, akafikiria hivi, akaniambia ndio, lakini mimi naona kweli naona ni malaria. Sasa vile alikuwa na shubaa shubaa, nikashangaa, mbona shubaa shubaa, mbona kama ni malaria si aniambie mtoto ni malaria ya kawaida, na amefika hospitali atatibiwa apone. Sasa huku kushubaa shubaa kwake nikashindwa kuelewa hii ni nini sasa. Alafu baadaye naona tena ka message kingine kameandikwa kwa simu ati anarudia tena bad news. Ai, kuangalia simu nyingine nikapata imeoka kilipu hapo. Kufungua hii kilipu kujaribu kuiangalia naona ni yeye. Namuona kweli ni huyu mtoto wangu Helen. Ana swim. Swimming pool. Ana swim vizuri, anafurahi, anacheka. Hata wakati mwingine anafanya hivi kama mtu ambaye anasalimia. Anasalimia watu. Ni kama aliweka simu, sijui ilikuwa inamshika. Alikuwa yeye peke yake. Hakuna mtu, sikuona mtu yeyote. Alikuwa anaongea, anasema, it's very nice. Anaongea Kiingereza, Kiswahili kidogo. Akaendelea kuswim. Hiyo ikaisha. Vizuri tu, sikuona chochote abnormal. Alafu huyu rafiki yake ambaye wanafanya kazi naye akanipigia simu tena, nikamuuliza ni nini, naona kilipo hapa, lakini naona ni mtoto wangu ambaye anaswimu vizuri. Lakini hii comment ambayo unaandika hapa ati bad news, kwani kuswimu ni bad news? Nikashindwa sasa. Akataka kuniambia, lakini akampa mtu mwingine simu. Ni kama alikuwa anaogopa, anashindwa nitamwambia huyu mzee namna gani. Huyu mwingine mkisi akaongea kwa lugha yetu ya Kikisi, akaniambia mzee, huyu mtoto wako alimaliza kazi vizuri, akaingia kwa nyumba yake, kuna hoteli ambayo anakaa, akakula vizuri, akaona ana sweat kidogo, akaona aje aende kuswim. Sasa akaenda kuswim hiyo hoteli, nyuma yake kuna swimming pool. Akaenda huku kuswim. Hiyo klipu ambayo nimekutumia ama tumekutumia ndio hiyo ambaye anaswim. Lakini sasa katika harakati ya kuswimu ni kama sasa maji yalimshinda. Maji yakamshinda. Sasa hata akashindwa kuniambia direct that maji yalimshinda. Sasa nikamuuliza, maji yalimshinda namna gani? Kwani maji yanashinda mtu? Yaani unataka kuniambia amekufa maji? Akaitika ndio. Kusikia hivyo nikaona giza. Nikaona giza hapo, nikaanza kulia, hata akasima simu. Nikakuja nikapata mtoto wangu. Kuna mtoto wangu watatu hapa ambaye anamfuata mara ya pili. Nikamwambia, tukaanza kulia. Pindi tunapoanza kulia, mamake akakuja, mke wangu, tukaanza kulia hivyo, watu wakakuja, majirani, tukaanza kulia. Sasa ikawa hivyo mpaka hivi sasa. Sasa tangu wakati huu tumekuwa hawa marafiki zake kutoka ng'ambo, kutoka huku Canada, wananipigia simu, wananiambia, wakanielezea vile
kwa jumla kwa kirefu vile alikuwa anaogelea na akaenda kwa mahali ambapo kuna maji very deep maji mingi akaingia akaanza kulia anaita watu anaitana labda apata msaada lakini hakukuwa na mtu karibu ambaye angemsaidia kwa hivyo akapoteza maisha yake hivyo sasa wakaniambia hadi sasa mwili utakuwa